kuondokana na kujibu mapigo, kuwekea na uadui, tusingefika hapa tulipo. Na matumizi vile vile ya vyombo vya habari, matumizi mabaya ya vyombo vya habari, kwa sababu kwenye mambo kama haya wanasiasa wanapogawanyika, kila taasisi kwenye jamii inagawanyika, kwenye media inagawanyika, media hii inaunga ili mkono, media hii inaunga ili mkono, na taasisi nyinginezo. Kwa hiyo naamini kwamba tunafika mahali ambapo chuki inajengwa, kwa sababu unajua maneno makali yanaweka sumu kwenye mahusiano ya kijamii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba na kweli napendekeza wanasiasa, hebu tupunguze maneno haya makali kwenye siasa. Unaweza kuzungumza na ukatofautiana na mtu na ukatofautiana kwa hoja, kwa ustaarabu tu, na bado ukiwa huko firm, lakini habari ya kwamba hawa hivi na hivi na nisikitisha. Lakini naamini kwamba vijana ambao nashukuru kwamba siku hizi wana mwamko mkubwa sana na siasa, wanafuatilia, wana mwamko mkubwa kuhusu uwajibikaji, na siku hizi wana namna nyingi za kuwasiliana, kuna mitandao ya kijamii, wamepata sauti ya ziada. Ni jambo jema vile vile katika ukuaji wa demokrasia, lakini katika vile vile swala la kuongeza uwajibikaji, kwa sababu sisi wanasiasa lazima saa zote tujue kwamba tunawajibika kwa watu. Kwa hiyo huu mwamko wa kutaka uwajibikaji ni mzuri, na tukiendelea hivyo hivyo basi tutakuwa na taifa ambalo huko mbele wanasiasa tutakuwa waoga na sisi kufanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo kwa upande mmoja inasikitisha kuhusu mwelekeo na mahusiano ya wanasiasa, lakini kwa upande mwingine unapata matumaini kwamba wananchi wameamka, na ingawa baadhi ya wanasiasa wanaogopa kuamka kwa wananchi, lakini mimi naona ni jambo zuri, kwa sababu lazima wananchi waamke ili na sisi tutimize wajibu wetu, kwa sababu tunatokana na wao. Wazazi huwa na hofu kubwa juu ya elimu ya watoto wao pindi watakapofariki. Lakini mimi sina hofu hiyo hata kidogo, kwa sababu mimi na wanachama wenzangu wa PPF, kwa kuwa wanachama, tumeunganishwa moja kwa moja na fao la elimu. Rachel Mwinchumi ni mfano ulio hai. Twende tumsikilize Rachel akitueleza juu ya ubora na manufaa ya fao la elimu. Baada ya msiba, kilichokuwa kilini mwangu ni kwamba jinsi gani nitaweza kuendeleza kumsomesha mtoto wangu. Hofu yangu ilikwisha pale ambapo niliambiwa katika mafao ambayo napata kutoka kwa jamii changu ya marehemu mume wangu ni pamoja na fao la elimu, ambapo mwanangu atasomeshwa kuanzia pale la 4 alipokuwa mpaka sekondari. Sasa akiwa darasa la 6, sina hofu tena, kwa kuwa nina hakika fao la elimu la PPF litaendelea kumsomesha mpaka sekondari. Jiunge na mfuko wa pensheni wa PPF kwa maisha bora ya sasa na ya baadaye. Wa ITV ni kipindi cha dakika 45. Kama ndio kwanza najiunga nasi, na siku ya leo ninaye naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Diana Makamba. Tumeanza kuzungumza mambo fulani hapa, lakini kwa nikataka kujua nini ambacho kinakwenda kuzingatia na kamati ambayo alikuwa kiongoza na tuma ambazo zilikuwa zimejitokeza hivi karibuni. Hapo umezungumzia matumizi ya vyombo vya habari, matumizi mabaya, mitandao ya kijamii, blogs, Facebook, Twitter, lakini pia ziko sema website na website blog ziko nyingi zimeanzishwa. Ndio. Kwenye wizara yako ni sehemu ambako mnasimamia masuala ya mawasiliano, teknolojia. Ndio. Lakini zipo ambazo zinaanzishwa haziendeshwi kimaadili, lakini pia zipo zimeanzishwa maalum kabisa kwa ajili ya kuchafua, kwa ajili ya kufanya hiki na kile ambavyo haviendani na maadili ya Tanzania. Kama wizara hapa mnafanya nini kuhakikisha kwamba, na hili bungeni pia limezungumzwa, udhibiti wa mitandao? Ndio. Ni kweli kwamba tumeingia katika zama hii ya matumizi ya teknolojia, utandawazi, na moja ya faida zake kama nilivyosema mwanzo ni kutoa sauti kwa watu. Kwamba leo hii na zamani ilikuwa kuna ukiritimba wa habari, kwamba watu wachache ndo kwenye jamii na watu ni watawala, wao ndo wana habari, ndo wanazijua, ndo wanajua mambo yanayoendelea, lakini mambo yanahusu umma, lakini wao ndo wanayo. Kulikuwa na ukiritimba kuhusu
njia za kutoa hizo habari, kwamba ulikuwa na radio moja, kulikuwa na magazeti mawili basi. Kwa hiyo mwananchi unasoma kile ambacho wakubwa watawala wameamua usome. Kwa hiyo kulikuwa na ukiritimba. Kwa hiyo wananchi pamoja na kwamba umma huu na mambo ya umma yanawahusu, lakini habari hizo walikuwa na dhibiti na kulikuwa na ukiritimba kwa wakubwa. Kwa hiyo tukaamua kufungua ulimwengu kwamba sasa hivi kuna ni kama buffet au menu. Mtu anaamua taarifa azipate wapi na anaamua ni taarifa gani anazitaka. Lakini vile tukafungua fursa ya wananchi na wenyewe kutoa mawazo yao kwa namna ambayo wanaona inafaa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo karibu kila mtu ni mwandishi wa habari. Unaweza kaamua leo ukaanzisha blog, wanaita citizen journalism, kwamba wananchi ni waandishi wananchi. Kwa hiyo unafungua, unaanza kutoa mawazo yako kwa kadri unavyoona inafaa. Unaweza kufungua website, ukafungua blog, ukafungua Facebook account na ukaanza kusema bwana Selemani mwizi, au ukaanza kusema kilimo cha kisasa kiwe cha namna hii, au ukaanza kuelimisha watu kuhusu mitindo, au kuelimisha watu kuhusu muziki kwa kadri wewe interest zako zilivyo. Kwa ujumla ni jambo zuri kuondoa ukiritimba kwenye habari na kutoa fursa kwa watu kujieleza kwa kutumia njia mbalimbali kama hizi. Lakini vile jambo hilo vile vile lina taathira hasi vile vile, kwamba wametokea watu wanatumia vibaya fursa hii. Na hili ni tatizo la ulimwengu mzima tu, sio Tanzania. Kwamba mitandao ya kijamii inatoa fursa ya anonymity. Sio sio unasemaje, kwamba mtu anaweza kafanya usiri. Naweza nikafungua blog hapa nisitumie jina langu, lakini kwa sababu nakujua nikasema kwa wewe unahangaika kujua huyu ni nani. Sasa kuna mipaka ya udhibiti wa mambo hayo, kwa sababu internet hamna mtu anaweza kuifunga. Kwamba sasa hivi hakuna, sio kama mtambo huu wa TV anaweza kaja kusema kuanzia leo tunafunga hamna kurusha matangazo. Inawezekana, lakini mitambo ya internet hawezi. Kwa kwanza kuna wigo ambao unaweza kudhibiti. Lakini vile vile ingawa teknolojia inaruhusu kwa baadhi ya website kuziblock, kikubwa ni kwamba sisi tusingependa kufikia huko. Nadhani ni swala la maadili kwa ujumla, kwamba tumekuwa na utamaduni ambao tunashindwa kuambiana ukweli, tunashindwa kutoa mawazo yetu wazi, kwa sababu siku hizi kuna uhuru, sio kama zamani. Siku hizi kuna uhuru na unaona watu wanaenda wanaisema serikali, wanawasema viongozi, hawakamatwi tofauti na zamani. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia njia hizi. Kwa ni masuala ya hulka. Lakini hata hivyo serikali tumeanza kuchukua hatua. Pale TCRA kuna kitengo ambacho kinafuatilia mambo kama haya, inaitwa Computer Emergency Response Team, SET. Na sio tu haya, hata matishio ya kiusalama yanayotokana na matumizi ya mitandao. Tukiachana na hapo kidogo, umezungumzia TCRA hapo, mkongo wa taifa. Ndio. Tumefika wapi sasa? Manake kama bado hatuoni. Mkongo wa taifa tume, kama unafahamu, tulianza mwaka 2006-2007. Tume ule mkongo una mradi mzima una awamu tano. Kwa hiyo tumefanya awamu ya kwanza ambayo sasa ni kuleta, kutoa zile waya za kimataifa kutoka baharini na kuzisambaza, pamoja na awamu ya pili kuzisambaza kwenye mikoa. Sasa hivi awamu ya kwanza na ya pili tayari, kila makao makuu ya mkoa sasa hivi kuna mkongo umefika. Na katika kipindi chote hiki tumesambaza karibu kilomita 7500 za waya, ukijumlisha na zile zilizokuwepo za TANESCO na mashirika mengine kama 2100. Hizi nyingine tumejenga upya na tumetumia fedha nyingi, tumetumia karibu dola milioni 170 za mkopo wa China.
Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kujenga muundombinu tumeimaliza, na tumeshawasha, wako baadhi wanatumia. Awamu ya pili sasa inaendelea, na awamu ya tatu itakuwa kusambaza sasa metro mjini, pamoja na kuunganisha baadhi ya maeneo ambayo hayajaunganisha, kujenga data center na nini. Awamu ya tatu ni kubwa, itagharimu karibu kwa mjibu wa taarifa zilizopo dola milioni 403. Ni mradi mkubwa sasa, na hapo sasa ndo manufaa makubwa yataanza kuonekana. Awamu ya tano ambayo ni muhimu sana ni ile wanaita last mile broadband connectivity, kwamba inakufikiaje nyumbani wewe, na inahitajika kama dola milioni 200 kukamilisha hiyo. Lakini kwa sasa bado mkongo unaweza kutumika, kwa sababu tumejenga vituo karibu 20, wacha vile vya mipakani, ambapo tunawasaidia majirani ambao hawana mipaka, hawana ufukwe, hawezi kutoa moja kwa moja kimataifa, wanapitia kwetu. Tumejenga vituo, lakini tumejenga vituo karibu 20 nchini, ambapo mkongo unafika, unapelekwa, una sasa unakuwa nani na microwave. Sasa lakini bado uko sahihi, kuna tatizo. Pamoja na kusambaza muundombinu huo, bado 10% tu ya muundombinu ndio unatumika. Sasa tunazo principles pale za matumizi, tunao business model, nadhani inabidi tupitie upya namna ya biashara hii, ili kuhakikisha kwamba watu wengi na hasa makampuni ya simu yanatumia ili kupunguza gharama. Kwa hiyo 10% tu ndio sasa watu 10%, na makampuni yameanza matumizi, kwa sababu watumiaji wakubwa kwa kweli yatakuwa ni makampuni haya ya simu, na baadaye siku zitakuja hata mnaonyewe mnarusha matangazo. Lakini makampuni ya simu yaliwekeza sana kwenye transmission, kwa sababu mkongo umekuja hivi karibuni na wao walianza muda mrefu. Lakini vile wenzetu wao wanataka uhakika kuhusu huduma. Kwa hiyo unakuwa kama bado hawaamini, kwa sababu wanaanza kuingia kwenye mkongo alafu mambo yakawa magumu, kwa hiyo bora wabaki baki huko. Kwa hiyo ni lazima sisi tuweke, tutengeneze. Kwa mfano waya ukikatika, bahati mbaya, na hizi nyaya zinakatika sana, hizi mpaka ziko chini ya ardhi, inaweza kutokea mafuriko, kitokea moto. Je, ni kwa kiasi gani TTCL ambayo ndio sasa hivi mwendeshaji anaweza kurekebisha? Lakini vivile lazima mkongo wenyewe infrastructure yake, layout yake ijengwe kwa namna ambayo kuna shortcuts nyingi, kwamba kama waya unatoka hapa kwenda Mwanza, isiwe ni moja kwa moja. Lazima kuwe kuna njia nyingi, ili ukikatika sehemu moja bado uweze kufika Mwanza kwa njia nyingine, kwa rings wanaita. Kwa hiyo tunakamilisha hizi rings, ili sasa hata wenzetu, kwa sababu wenzetu wanafanya biashara, ukikatika waya watu wao wote labda wa Mwanza hawapati huduma. Lazima kwa upande wetu sisi, kwa maana ya uendeshaji wa mkongo, tutoe uhakika kabisa kwamba huduma yetu itakuwa nzuri, ili wenzetu hao waweze kushiriki. Lakini kidogo kidogo wameanza makampuni, Airtel, Zantel, Tigo wanatumia baadhi ya sehemu, Vodacom na wenyewe walijenga njia yao na kwenda Dodoma na Arusha, lakini sasa na wenyewe wanataka kuingia. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo, nadhani tutafikia mahala ambapo wote watatumia, ila nchi jirani zinatumia, Kongo, Rwanda, Zambia, Malawi, wote tuna nani. Na kwa kweli huu ndo utakuwa, kwa maana ya matumizi ya ICT na TEHAMA, kama tutafika mahali tutaweza kukamilisha awamu zote hizi, mabadiliko katika sekta ya mawasiliano yatakuwa makubwa sana. Hapo nitaka niulize kitu hapo. Maana watu kuna kujiuliza kwamba hao hizi nchi zani ambazo kuna hapa kama visiwa, sehemu baadhi ya sehemu ambazo hawezi kuchukua moja kwa moja, sisi tunanufaikaje? Wanatulipa mapato makubwa. TTCL yanatokana na biashara wanaofanya na Rwanda, kwa sababu ni umepita, sisi ndio tumewekeza, umepita kwenye eneo letu.